Yako ni nini? Nikona nightmare mbaya. And then sometimes nikona hasira ingine extra. I can fight anything that's near me wakati nikona hasira. Where's your mother? Huyu mtoto alianza kutoloka on 18th. 18th mwezi wa tatu. Akawa anatoweka kwa nyumba anaenda kulala nje. Wakati alinaenda nje akirudi, tunamuuliza amelala wapi, akatuambia alilala flyover. Kuna flyover iko hapa katikati ya ulu kambu ya AP na Memorial. Piga nduru. Saidi! Saidi! Come out! You have no power. I set the boy free. Simama. Fanya hivi. What do you feel now? I'm flexible. Yeah? I'm flexible. Flexible. Nani alikuwa anapiga nduru? Umesikia mtu akipiga nduru? Umesikia? You see what is the difference? When demons, mapepo ikiwa ndani ya mtu, ina switch off akili zako, unatumia akili zao. Kwa hivyo hawezi kujua ni nani amepiga nduru, kwa sababu akili zake zilikuwa zimeswitchiwa off. Father, in the name of Jesus, I speak healing. You are now the mighty man of God. You are the preacher. Where do you tahubiri sasa? Soma, enda ku anoint. Unasema analala wapi? Analalanga flyover, na kuna wakati alitoweka akaenda Mombasa, akarudi, akatoweka wakati mwingine akaenda Makindu police station akashikwa. Huko akafuka ukuta. Ni kitu gani kinamwambia wewe uende huko? Mimi tunashtukia tu insha. Yeah. Nashtukia nimeomba lift na nimeenda. Na hapo kwa daraja unalala, unaonaga ni nyumbani ama unaonaga ni nini? Yaani nikiwa kwa nyumba siwezi lala kwa kitanda. Kwa nini? Sina amani. Na ukiwa hapo kwa bridge? Hapo nasikia niko sawa. Sasa unalala kwa bridge wapi? Unatandika hapo? Hata sitandiki hata. Unakaa? Kuna mali, kuna stairs, naenda tu nakaa hapo na nalala. Na baridi? Sisikia hata baridi. The whole night? Na chakula? Sina, shinda tu nyumbani lakini silali nyumbani. What happened tangu nilipo kuombea? Hiyo Tuesday niliamini kila kitu imeisha na nikampeleka shule. Lakini hajaenda kwa daraja? Hajaenda kwa daraja.